Vipi mpenzi wangu, kwema? Mbona kama hupo sawa? Tatizo nini la Azizi? Musa mpenzi wangu, huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Ni heri tumekutana Habib. Maana nina jambo nataka nikuambie. Ah, Azizi. Kulikoni? Mbona unatia wasiwasi? Pole sana mpenzi wangu Musa. Kwa hile, nitakalo kuambia. Ah, Suhaila Azizi, ebu nambie. Maana hapa nilipo, moyo wangu unanienda mbio sana. Naomba kujua kulikoni mpenzi wangu. Musa mpenzi wangu, mwenzio kesho naolewa. Mpenzi wangu, bado sijakuelewa vizuri. Eti unaolewa? Nisamehe sana msa wangu. Kesho nafunga ndoa na Isa, mtoto mzee magari. Ah, Suhaila Azizi. Hii inawezekanaje? Wakati mimi na wewe ni wachumba. Hata babako mzazi analijua hilo. Hivi huu ni utani ama vipi? Suhaila Azizi. Ebu niambie, uliyosema sio kweli. Maana hapa roho yangu inapasuka. Mpenzi wangu Musa, ona sio utani. Ita na babanga walikuja, leta posa kwetu, juzi. Bila mimi kujua, na baba akairidhia, na akaipokea posa hiyo. Kisha baba akamhakikishia, ukuwa, ashapata mwali. Hivyo basi, mpenzi, sina jinsi, ila kuolewa na Isa tu mpenzi. Kwa nini umeamua kuniumiza kiasi hiki mpenzi wangu Suhaila? Au kwa sababu ya maisha duni nilionayo? Sikutegemea kama ipo siku ungeniingiza kwenye dimbwi la mawazo kiasi hiki. Suhaila mpenzi wangu, umeniumiza sana. Nitaificha wapi sura yangu na Azizi? Nitawezaje kuishi bila wewe jamani? Ah, Su wangu, umeniweza mwenzio. Sina jinsi mpenzi wangu. Sina kabisa. Mama ndo kashaamua. Naanzaje kumpinga mpenzi wangu? Suhaila, nafasi unayo mpenzi. Tunaweza toroka sote. Tukaanze maisha mapya mbali. Mimi na wewe mpenzi wangu. Nakupenda. Naomba usiniache Suha. Nitakufa mimi. Sama mapenzi na joy midawe. Kudisha moyo awena. Nisi kuna msame kubadilisha mawazo. Ama rafiki zako sopenda penzi lako. Dada, yani hizo saa zote nimekuzunguka kila mahali. Jua lote likuwa langu. Ah, kumbe ulikuwa hapa. Baba anakutafuta sana. Fanya haraka. Sija kalipuka. Su. Nakupenda Musa. Ila sina jinsi mpenzi wangu. Kwaheri ya kuonana. Ala, akufanyie wepesi.